My name is Benson. Yeah. Come to present about come to present the topic of computer knowledge at the part of this diagram. I will come to explain the explanation about this diagram. But this diagram contains the different devices enables computer to process. Starting at CPU, I will starting to explain about CPU. CPU, this is the part of the computer which generates and took the ability to count the address, check the window or the software and take it to the RAM. But before explaining that, we must explain the motherboard. This is motherboard because motherboard carries all these devices. I will see all these CPU carries CPU, RAM, and this drive. So motherboard, this is the motherboard is the connection or is the device with the device which has been connected with small in a device which has been connected with the small buses. So, as when you look at this definition, we see that motherboard without buses ways, no motherboard. So, in order your computer to function well, motherboard should be in this buses way at ERPC should be well good so as to transfer the data, because buses way helps to transfer window through CPU from hard disk to RAM in order your computer to work. And not only that, even the power supply it can supply power from the main to the receivers without using buses way. And this motherboard seems like a backbone of a human being. And then I think you are understanding me about the motherboard. Okay. Tuelezea kwa Kiswahili kama ulivyoeleza jinsi vyote ulivyoelekeza. Motherboard. Vyote kutoka CPU rotation yako yote jinsi inavyofanya kazi. Kila kitu. Kiswahili. Toa sauti. Kianza na motherboard. Motherboard ni muunganiko, yani hichi ni kifaa cha kompyuta kilichounganika na mishipa. Inasemekana kama ni mishipa midogo midogo ambapo kwa mwili wa binadamu kuna mishipa. Hii nayo inasaidia kuattach mifupa mali. Kwa hiyo hii inasaidia kutransfer data. Kwa katika definition hapa ya motherboard kwamba imeconnected by buses way, kwamba inasemekana isipokuwa buses way au buses way kazi ni damage, no data transfer. Not only coming to in power supply, usafirishaji wa umeme, sema ambao umeme
unapochakatwa na unaposafirishwa. Hiki kifaa hutumika kuchakata umeme, yaani kupunguza kutoka katika voltage. Hiki kifaa inatumika kupunguza umeme kutoka katika alternative current to DC. DC maana yake direct current. Inatumika sasa kupunguza umeme, lakini umeme huu utatokaje hapa kuelekea katika hadi CPU RAM kama hamna basi zoe. Kwa hiyo lazima basi zoe ziwepo ili maji umeme kutransfer kutoka hapa ulipochakatwa kwenda katika hadi CPU na RAM. Hiyo katika hadi disk hichi ni kifaa ambacho kinahifadhi data zako, software zako, Windows inahifadhi. Kwa hiyo CPU pale kwa kompyuta unapoona kompyuta ina run pale, ni CPU inakimbia kwa hard disk drive kuchukua Windows na kupeleka kwenye RAM kupitia basi wewe. Kwa hiyo hapa unapoona pale kompyuta ina run, maana kirani kama kuna duara na kutoka pale, ndio pale hiyo CPU inafanya mchakato huu kuchukua Windows kupeleka katika RAM. Kama ni kompyuta yako ina Core i5 itafunguka kwa haraka, kama ni Core i3 itafunguka kwa haraka. Na RAM hii ni sehemu au ni kifaa cha kompyuta ambacho kinakuwezesha wewe kuona details katika monitor yako, na hii inaitwa random access memory. Samahani, nina swali hapo. Hiyo CPU kwenye kompyuta inafananishwa na nini kwenye mwili wa binadamu? Kwa nini moyo? Nasema kwa nini moyo? Kwa nini moyo? Kwa nini moyo? Muulize swali mwalimu. Is true CPU inafanana moyo? Hiyo CPU inafananishwa na kiungo gani cha mwili cha binadamu? Yaani kwenye mwili wa binadamu hiyo CPU inalinganishwa na nini? Wewe mwenyewe unaanza kupresent hivyo. Au swali ni pesa. Anataka yeye mwanafunzi. Huyu ni tukulie mwanafunzi au wewe ndio una present kwenye kampuni la Dell unaenda kwa kazi sasa na kupima kwenye computer science hapa ndio hii. CPU kwenye mwili wa binadamu unalinganisha na nini? Bongo au sio? Sasa kwa nini unasema bongo? Ndio hapo mtu anasema kwa nini unasema bongo? Sababu bongo hii kama kufanya operate kwa Windows kwenye RAM na bongo unaongoza binadamu gani kufanya. What is CPU kwa Kiingereza? Central processing unit. Which used to do this. If you talk about central processing unit, I think it is the name of CPU because it's the lowest when you go CPU. So CPU is central processing unit. What is central processing unit? The embedded device which process. Mwanafunzi, what is CPU? What is the CPU, Alpha? CPU was the internal device of the computer which used to control all works of the computer. All works of the computer. Works, yani kazi sio? Yes. Au sio? All function of the computer. Umeelewa hiyo definition? Amesemaje?
control all works. Wewe umesema CPU ni ubongo wa kompyuta. Si ndio hivyo na control. So hivi ndio kwa ubongo, si unatawala kazi zote za mwili wa binadamu mosi. Yaani unajisikia njaa tu, huku inauma jendo na napata akili kwa unataka chakula, sio? Unasikia hiki. Kwa hiyo kutoka about CPU na kazi yake hapo. It means that it is control all processing. It is known as a brain of a computer. Why? Because it control all processing in the computer. So ndio hivyo maana huyu alikuwa anataka kujua sasa kwamba hiyo CPU inafananishwa na nini? Hapo fresh kwenda kwenye analysis. I have another question of this CPU. Yeah. How many types of the brain of the available in the computer? S3, yeah, that's it. Ndio sasa presentation jiandae. Sio sasa presentation na ulizi swali. Haya, twende.